Maafisa wa KDF walishika doria mapema leo katika barabara kadhaa jijini Nairobi wakati wa maandamano ya kupinga mswada wa fedha, ambapo waandamanaji walitishia kuelekea ikulu. Ubabe wa kijeshi ulidhihirika hususan walipoingia katikati mwa jiji la Nairobi na kwenye barabara kuu zinazoelekea na kutoka jijini wakiwa wamevalia sare rasmi pamoja na silaha kamilifu za kijeshi. Kambi ya maafisa hao wa kijeshi ilikitwa katika uwanja wa taifa wa Nyayo. Mwanahabari wetu Abdulaziz Hashim anatuchorea taswira jinsi matukio yalivyokuwa. Siku ya leo ilishuhudia hisia mseto kufuatia hatua ya bunge la kitaifa kuidhinisha uamuzi wa kupeleka maafisa wa KDF kuwasaidia polisi kudumisha amani na utulivu kutokana na maandamano yaliyopangwa dhidi ya mswada tata wa fedha. Hii ni taswira ya mwendo wa saa 4 asubuhi katika barabara kuu ya Thika. Barabara nyingi zilishuhudia idadi ndogo ya magari yakielekea katikati ya jiji la Nairobi. Hali ilikuwa tofauti jijini ambako shughuli nyingi hushuhudiwa hususan wakati wa asubuhi. Haya yalitokana na maandamano yaliyotarajiwa kufanyika. Tofauti na maandamano yaliyoshuhudiwa wiki iliyopita ambapo kulikuwepo na watu wengine jijini. Maafisa wa KDF walikuwa wameondoka kambini kulinda taifa hili. Kitovu chao cha shughuli kilikuwa uwanja wa taifa wa Nyayo. Ni kutoka hapo ndipo maafisa hao waliondoka kupiga jeki maafisa wa polisi kukabiliana na kisa chochote cha uvunjaji sheria. Kutoka barabara ya Langata kuelekea barabara ya University Way, barabara ya Waiyaki Way hadi barabara ya Bunyala, maafisa hao waliokuwa wamevalia sare rasmi walishika doria wakiwa na silaha zao kikamilifu za vita. Na wakati msafara wa jeshi uliingia katikati ya jiji la Nairobi kupitia Moi Avenue, ambako maafisa wa polisi walikuwa wamerusha vitoza machozi kuwatawanya waandamanaji. Ilikuwa sio jambo la kawaida ambapo waandamanaji hao walisitisha maandamano yao kwa muda na kuwashangilia wanajeshi hao, huku baadhi yao hata wakitumia fursa hiyo kupiga picha magari ya jeshi. Lakini punde si punde, waandamanaji hao walitupiwa vitoza machozi katika juhudi za kuwatawanya. Msafara wa wanajeshi baadaye ulielekea hadi gereza la Nairobi, ambako maafisa wengi wa polisi walikuwa wameshika doria. Baadaye waliendelea kushika doria katika barabara ya Mombasa kabla ya kurejea kambini. Wanajeshi hawa sasa wanasubiri maelekezo zaidi, huku lengo lao likiwa kushirikiana na maafisa wa polisi hapa jijini kudumisha amani. Abdulaziz Hashim kutoka uga wa Nyayo, Darubini.